Ya, wa kuwepo kwa Roho Mtakatifu. Kanisa halibahatishi. Linasema hivyo kwa sababu linajua tunaelekea katika majirio ya mvua ya masika. Kwa hiyo mada hii muhimu sana lazima ibuke. Wale mamajusi waliotoka Warabuni wakaja na nyota ikiwaongoza kwa unabii wa nabii aliyepotoka Baram. Walipofika Yerusalemu nyota ilipotea. Kwa hiyo kabidi waanze kuuliza mfalme anayezaliwa Israeli yuko wapi? Akaraka kuuliza kwao, habari zikafika kwa mfalme. Lazima zifike tu, kwa sababu mfalme yupo, anaitwa Herode, na hawa ndugu wanakuja na jina la mfalme mwingine. Kwa hiyo ikuru ya mfalme kwa hila ikasema waiteni. Wakaja wakafika, alafu wakaulizwa ilikuwaje. Wakasema kuna nabii Baram alitabiri katika Hesabu kwamba namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea Israeli, nyota itainuka Yakobo. Kwa hiyo tumekuja tumwangalie huyo mfalme. Herode akawaita wasomi wa wakati wake, makuhani, wanasheria, Walawi, akawapa homework. Wakaenda kusoma. Kialali si Herode anayewapa homework, ni Mungu. Anafahamu ya kwamba neno hili limeachwa, limesaulika. Kwa hiyo wakaenda kusoma. Hatimaye wakamletea taarifa kwamba atazaliwa Betlehemu, Uyahudi. Herode akawaita wale mamajusi watatu, Waarabu hapo. Waarabu wameacha tu siku hizi kumfuata Yesu. Ila wale wa zamani walikuwa waaminifu mno. Walitoka mbali Saudi Arabia, maeneo hayo, wakaja wanafuata nyota. Wameacha tu siku hizi, na ndio maana tuna mkutano mkubwa Makambi wa kuwaita waje kwa Bwana. Akawaambia nendeni mkapeleleze habari za mtoto, na mkimaliza mniletee na mimi habari hizo, nami niende kumsujudia. Wapi na wapi mfalme anakwenda kusujudia mfalme mwingine? Wapi na wapi? Lakini makusudi ya Mungu ilikuwa ni kuliamsha kanisa la wakati huo la Wayahudi na watu wake aliokuwa amewapa ahadi ya ujio wa Masihi. Na ukisoma vizuri kwenye Makambi walikuwa na mambo kama matatu hivi. Kwanza wanakumbuka kutoka utumwani Misri. Mbili, wanakumbuka neema ya Bwana aliyowapatia mwaka mzima. Tatu, wana revival, ahadi ya ujio wa Masihi mara ya kwanza. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Makambi. Sasa pamoja na kurevive na kuuisha na kufanya mazungumzo makubwa na taraja ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza, bado hawakuwa tayari. Sasa hawako tayari, wanamsubiri Yesu, na Yesu amezaliwa, na sasa Mungu wa mbinguni anawaleta kwenye akili hawa makuhani waliolewa kwa wakati huo na mambo ya wakati huo. Awaambia pumbavu, soma uko maandiko. Wakaenda wakasoma maandiko, wanakuja sasa wanasema Betlehemu ya Uyahudi. Betlehemu
mamajusi wametoka mbali. Nasema hawa Waarabu wameacha siku hizi tu. Lakini hawa wa kwanza kabisa katika wanadamu kufanya homage kutoka mbali, kutoka Warabuni, ni hawa watatu. Wakamsujudia, wakamwabudu, si kama mtoto, ni kama Bwana na Mwokozi wao. Na wakatoa zawadi zenye vielezo vikubwa vitatu. Kwanza wakatoa, maana Yesu alikuwa kwenye holi la kulishia ng'ombe. Ni rahisi mno kusema holi la kulishia ng'ombe. Holi hili minja ilikuwa inachongwa kwenye mwamba. Wanachukua mwamba, wanachonga kama unavyoona jeneza. Alafu kunakuwa na ndani humu wana, kwa kuwa ni mwamba, wanaweka maji, wanaweka chakula, wanaweka nyasi na wanyama wao wanalia humo. Humo ndimo Yesu alimolazwa. Nyasi chache akawekwa umo, nguo za kitoto. Haikuwa kwa bahati mbaya, alikuwa anatangaza nimezaliwa kufa kama mkombozi na kama hatima ya wenye dhambi. Akawekwa kwenye kaburi day one. Atakuja kuzikwa mwambani baadaye. Na day one hiyo, mamajusi wanapofika, wanaleta zawadi related na mission yake. Ya kwanza wanampa mane alioleta Nikodemo siku ya mazishi yake. Hawa nao wanampa, wakimpa taarifa mama na baba ambao bado wajajua ya kwamba huyu anaezaliwa atakufa kwa ajili ya ulimwengu. Aleluya. Nampenda Yesu. Anakubali tangu mwanzo. Ndio maana nasema ndiposa baba nipenda, maana na utoa hai wangu kwa ajili ya hao kondoo. Katika hodi la kulishia ng'ombe, alafu anampa na zawadi zingine za kifarume, kwamba ingawa atakufa na kufuka, lakini huyo ni mfarume. Dhahabu, zawadi za kifarume, kichwa cha Nebukadnezar, dhahabu, tunu za kifarume, kwamba huyu ni mfarume. Alafu wanaondoka, wanaenda sawa. Malaika anawatokea, wanachukua njia nyingine. Herode ndipo anaonyesha kule kusujudu kwake. Anakuja amekasirika kabisa, na anawaumiza watoto wasio na hatia. Na Biblia inasema laheri akiwalilia watoto wake, maana hawako. Litimie neno hilo lolenwa. Kanisa la Waadventista Sabato limekuwa na vukuvuku mno juu ya Roho Mtakatifu. Na wengine wanakasirika, wapinzani wameongezeka juu ya Roho Mtakatifu. Lazima waongezeke ili vichwa vifanye kazi, tujiandae kumpokea. Lazima waongezeke. Ukiona wanaongezeka, kichwa chako kinuliwe kwenda wapi? Mbinguni. Anasema viinueni vichwa vyenu juu, maana saa imekaribia. Ndio maana hata asiyefahamu, bibi mzee kabisa anainuka, Roho Mtakatifu ni upepo, usimshangae. Saa hii ni aidha unabaki kwenye imani au unaondoka kwenye imani. Bwana ajipatie walio wake. Katika kambi hili tumeamua, piga malizia, garagaza, sitoki. Lazima tunganganie ukweli, na kambi hili limekuja kuweka ukweli mahali pake. Washukuru wachungaji wenzangu, mchungaji Paul Semba, kazi yenu ni njema sana. Na wanakambi, utulivu wenu unaonyesha Roho yuko kazini. Ngangania ukweli. Leo tunamwangalia utimilifu huu wa ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye Wayahudi walikuwa wanamsubiri, ambaye kwa muda mrefu wamejifunza habari zake, na hawa mitume wamejifunza habari zake, na sasa wanamsubiri. Na katika Waebrania 9:24, Yesu tayari yuko mbinguni. Na hii inatuambia hivi,
tisa ishina na nasema kwa sababu Kristo akuingia katika patakatifu palipotengenezwa kwa mikono ndio mfano wa patakatifu halisi bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Hapo leo ndio tunaanzia. Akiwa hapo alihakikisha kwanza anashughulikia makuzi ya kanisa lake changa hapa duniani. Na katika kitabu cha Ellen White Matendo ya Mitume anasema Yesu akiwa mbele ya Baba uko mbinguni anamuomba ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Anajua kanisa lake jinsi lilivyo lisivyo kwa imara kukabiliana na mateso na upungufu katika uelewa wa kile alichokifundisha. Maana katika enzi za wazee wetu the patriarchal age ushawishi wa Roho Mtakatifu ulikuwa umefunuliwa mara kwa mara kwa njia ya vielelezo alama lakini kamwe si katika utimilifu wake. Neno la kale Roho Mtakatifu yupo. Biblia nzima imejaa Roho Mtakatifu. Lakini sasa kwa kutii neno la Mwokozi wanafunzi walitoa maombi yao kwa ajili ya zawadi hii. Na miguni Kristo alifanya maombezi na kidai kipawa hiki cha Roho Mtakatifu ili apate kukumimina juu ya watu wake. Na katika Waefeso 4:10 anasema naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Juu sana kupita mbingu zote. Sasa wanasikia marafiki wengine wanasema kuna mbingu ya saba aliipita kama ipo. Sio mada yangu, hata hiyo haipo. Yuko kwenye vitabu vya Shaban Robert, mbingu ya kufikirika utajaza hapo. Lakini yeye aliyeshuka Bwana wetu Yesu Kristo kwa mujibu wa Efeso 4:10 alipaa juu sana kupita mbingu zote. Yaani anakokaa Mungu alikotoka ndiko aliko na alipofika huko alikuwa na kazi moja tu kuleta kwa kanisa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa ujazo wote. Amen. Kwa ujazo wote. Ndio maana kusoma fungu la 11 hapo 4 wa Efeso anasoma akatoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji. Ukisoma tu kuwa wachungaji hapo napiga break kidogo. Leo kumezuka kundi kubwa nalosema hatuhitaji wachungaji, hatuhitaji wachungaji. Uwe mwangalifu shetani anavyocheza mpira wake. Yani ni sawa na timu pinzani wanataka kukufunga wanaanza hata wakiondoa washambuliaji, hata wakiondoa washambuliaji. Uwe mwangalifu na shughuli ya shetani. Akisha kuondolea wachungaji amemaliza, amekuacha ukiwa kopo. Halafu watu wanasema tukijisomea tu Biblia yatosha. Sawa, kuna naye kataa kwamba ukisoma Biblia Bwana hata kuongoza, lakini unahitaji wakati mwingine kuongozwa katika mambo magumu yaliyo ndani ya hiyo Biblia.
Mtu mmoja alikuwa ananihubiria siku moja ni kwenye kanisa letu, akasema Yesu akaenda akamponya yule mapepo ngamo ya Bagarasi, na huyu ndugu akaenda akahubiri hata Dekapoli, akahubiri ule mji wa Dekapoli wote akaumaliza. Na washiriki wa Mungu, amina. Nikaanza kupata shida hapo nilipokaa. Maana hiyo Dekapoli ni maneno mangapi? Mawili. Deka kumi. Polis munji. Huyu ndugu alihubiri miji mingapi? Kumi. Mshiriki amengangana. Oh, mrei huyu amengangana. Oh, akahubiri Dekapoli. Akatetemeka akasema, "Njoni kwa Yesu. Mwende mkahubiri Dekapoli." Sasa hawa wachungaji nawahitaji ili wakupe ziada kwenye mambo ambayo yanatatiza. Sema amina kwa hilo. Shetani ili akupotoshe anakunyang'anya hiyo. Sasa unaanza Dekapoli wakati ni miji mingapi? Kumi. Na beba matango mwitu unatembea nayo mwaka mzima, kumbe unachimba shimo lako mwenyewe. Na Biblia imesema akatoa wengine kuwa poiemin na wengine kuwa didaskaros. Na ukitazama fungu, mchungaji lazima awe mwalimu, lakini mwalimu si lazima awe mchungaji. Ndivyo fungu lilivyokaa kwa Kiyunani, kwamba huyu poiemin ambaye ni mchungaji, kwa kuwa ameunganishwa na kiunganishi kai didaskaros, lazima tunategemea mchungaji awe mwalimu. Na viongozi wa jimbo, kama mchungaji ameshindwa kuwa mwalimu, wamepewa ruhusa ya roho ya unabii kumpa kazi nyingine. Hii imemshinda. Sasa mchungaji anasimama naye ametepeta mdomo. Watu wa Mungu, akahubiri Dekapoli. Ukimaliza kumsikiliza unamuita ofisini kwamba, mtumishi, unaweza kazi gani nyingine? Ya ulinzi, ya nini? Mbona mnacheka? ili asije akaanza kupotosha washiriki. Kwa fungu hili Yesu anasema hii timu hii ya wachungaji na hao waliotajwa katika fungu la 12 ina kazi na kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ufanyaje? Kanisa lihudumiwe, lifanye kazi yake, lijengwe. Wanatakiwa ili sisi sote tutakapofikia umoja wa imani uliotetereka sasa hivi na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe akina simama dede. Umenielewa? Tembea dede, ili tusiwe paidioni, watoto wachanga. Unajua kuna watoto, alafu kuna watoto wachanga na meno hawana. Mtoto meno yanaota. Sasa Bwana analitazama kanisa, analiona ni paidioni, sio tekina, paidioni, yani watoto wachanga lisilo na meno. Simama dede, anasema ili liondoke kwenye usimama dede, anahitaji hiyo timu. Ndipo lisimame, liache kubabaika kwenye mafundisho, lisimame, lisitupwetupwe huko na huko, na lisije likapotea. Na ni kazi ya mchungaji. Ukimwona mchungaji anasema, unajua, na hata mimi hapo huwa sielewi. Nenda conference mwambie hata mchungaji anasema hapo huwa afanyije? Haelewi, ili wampeleke sehemu anayofanya nini? Kama ni kuandika wagonjwa kwenye dispensary, shule, kuwa mlinzi pale, kupokea wazazi, maana haelewi. Sasa tunamganganiza kuchunga watu na yeye afanye nini? Na anakiri na mimi kwamba hapo sio afanye nini?
mchungaji mwaminifu ukimuuliza swali liko nje ya uwelewa wake wa wakati huo, anakuambia nipe nini? Muda. Na kwa kuwa nilikuwa mwalimu wa chuo kikuu chetu cha Arusha, ninaelewa. Nikimkuta mchungaji ana meno yasiouma, ninajua ni wale waliokuwa wanaibia mtihani. Keni mwile mchungaji mwaminifu aliyekuwa serious shuleni, asome Bugema, asome University of Arusha, ni mzuri. Sema amina kwa hilo. Wae kuna mchungaji mmoja alikuja amezeeka zeeka kidogo, lakini ni mtumishi wa Bwana. Na siku ya mtihani, mimi nikiwa chief examination officer, nimeweka kamera zangu, mimi niko ofisi naangalia tu wanavyoingia wanavyoingia. Nikaona ameingia na pikipiki, mmenielewa. Pikipiki si inapenya kila sehemu haraka haraka. Kwa hiyo akaingia na usafiri. Nikamwona na usafiri, akaweka shiti ya kujibia maswali, akaweka na usafiri wake wapi? Chini. Wakaomba, wakamaliza, wakasema tuanze mtihani. Nikamwona uso wake umetulia, anaangalia huko na huko alipohakikisha kwamba mazingira ni salama. Akapanda nini wapendwa? Pikipiki. Anapopanda pikipiki, kuna umbali kati ya ofisi yangu nikokuwa na, nikatoka kule taratibu nikaje nikasimama nyuma yake. Alafu nikamwambia shuka kidogo kwenye pikipiki. Nikachukua pikipiki pale chini, naye akasimama. Magoti yakapigana yakapigana yakapigana. Auditorium ni kubwa, kulikuwa na mabinti mbele, wakasema saa naona kuna nadhani kuna bomba imefunguliwa, maji yanatiririka mpaka huku. Nikamwangalia nikagundua mzee wa watu yuko anakojoa. Na bomba la maji limeenda mpaka kwa wengine. Nikasema ngoja nikalifunge. Nikamwambia kaa chini mtumishi. Kakaa chini, nikamwambia endelea na mtihani. Kwa sababu hakuna adhabu kubwa kama hiyo, imetosha. Na pikipiki nikaenda nayo. Nikamatwa na traffic. Nikaenda nayo. Sasa ukimkuta huyu kwenye mtaa ana maji ya kutosha. Hayatokani na nini? Ni nidhamu yake kwenye masomo. Bofu. Anasema katika fungu la 13:15, kazi ya watumishi hao, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye aliye kichwa, yani nani? Kristo. Na katika yeye mwili wote unafungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo na kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja, ukiukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Na jukumu hili ndilo yuko mbele za Baba, litazinduliwa na utimilifu wa uwepo wa Roho Mtakatifu. Maana ni Roho Mtakatifu aliye na kanisa. Kristo anamuomba Baba utume Roho Mtakatifu katika kanisa kwa nyakati zote za kuwepo kwake. Na ndio maana katika unabii inaonyesha Roho Mtakatifu akitumwa kwa makanisa saba. Asa wengine tasema yako saba. Tafsiri yake hasa ni kanisa moja kwa nyakati saba, kwa vipindi saba tofauti ambapo kanisa litapitia. Kwa hiyo roho kwa kanisa la Efeso ni yule yule roho kwa kanisa la Simna, Sadi, Fidafea, paka Laodikia, ni roho yule yule mmoja. Na unapo kwa vipindi vyote hivi, kama ni kipindi cha Efeso atakuwepo yeye, kama ni kipindi cha baada ya Efeso ambapo ni kanisa la mitume atakuwepo yeye, kama ni kipindi wakati kanisa linalidhia mafundisho potofu atakuwepo yeye,
kama ni kipindi wakati kanisa inaingia kwa uprotestanti baada ya matengenezo ya kina Martin Luther atakuwepo yeye. Kama ni kipindi cha uprotestanti katika matengenezo makuu ya mwaka yanayohitimishwa mwaka 1844 atakuwepo yeye. Kama ni kuanzia mwaka 1844 mpaka siku zetu atakuwepo yeye. Kwa hiyo roho ni moja. So wengine wakiona roho Yesu ana roho ngapi? Saba. Vichwa vyao vinawatuma kwamba wanaanza wewe mpendwa weta na tahadhari. Mungu ni mkuu na ana njia zake za kufanya kazi. Usiende beyond. Kwa hiyo Mungu analifanya kanisa. Imeandikwa katika roho ya unabii jinsi Mwokozi alivyotawazwa na kutukuzwa alipowasili mbinguni. Anasema kupaa kwa Kristo mbinguni ilikuwa ishara ya kwamba wafuasi wake watapokea ahadi iliyoahidiwa. Katika kitabu mama wetu anaandika Acts of Apostles 38 kuanzia hapo na kuendelea, anasema kwa hili walipaswa kusubiri kabla ya kuanza kazi yao. Kristo alipopita ndani ya malango ya mbinguni alikutana na malaika wenye zoezi la kumwabudu. Kristo anaabudiwa, anasema na malaika katika zoezi la kutawazwa kama mfalme, ambapo katika Danieli 7:13 anasema nikaona katika njozi za usiku mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu. Haya ni mawingu yaliyo hai ambao ni malaika. Akamkaribia huyo mzee wa usiku wakamleta karibu naye, akapewa mamlaka na utukufu na ufalme ili watu wa kabila zote, taifa zote, lugha zote wamtumikie, maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Anasema tu mara sherehe hii ilipokamilika, nabii Ellen White anaandika 38 Acts of Apostles, ilipotimilika Roho Mtakatifu alishuka juu ya wanafunzi kwa nguvu ya mionzi ya nuru yenye nguvu, na Kristo alitukuzwa. Kwa hakika utukufu ule aliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwako. Na ndio maana tunasoma katika Matendo ya Mitume 2:1 na kuendelea kwamba Roho Mtakatifu akashuka kutoka mbinguni, kukaja ghafla uvumi kama upepo ukienda kasi, ukaizanya nyumba yote waliokuwa meketi. Katokea ndimi za moto zilizogawanyika kama ndimi za moto. Katokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Kwa kuwa Mungu ni moto ulao, na hawa nao amewatua kuwa wake, akawashukia juu yao. Na wanaposhukiwa anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza kushuhudia mara moja. Na siku hiyo walianza kushuhudia Yerusalemu kama Bwana alivyokuwa amewaagiza, kwamba mtapokea nguvu saa ya kwenda kwa nguvu za Bwana ikawa imetimia. Na tunasoma katika maandiko ya kwamba hapa Yerusalemu Yesu alikiyasema maneno hayo akiwa hapa na kupaa mbinguni. Haya yalikuwa ni maneno yake ya mwisho. Na hapa Yerusalemu maneno yake ya mwisho kwa wanafunzi wake na kutoa agizo. Na sasa kwa kuwa wametii na walipashwa kuwa mashahidi wa Kristo hadi mwisho wa ulimwengu, nguvu ya Mungu ilikusudiwa kuja kwao. Na maagizo yale yale nabii anasema yametolewa kwetu kama waliopewa, na ni jinsi gani tunapaswa kutamani kutimiza agizo la Bwana wetu
la kuwaokoa wale waliopotea na kumtukuza Mungu duniani. Hilo ni kazi yetu. Inaonekana ajabu kwamba Kristo anawaleta wanafunzi kuanzia mahali walipo Yerusalemu. Ile kwa soda mdogo. Wanafunzi walikuwa tayari waanze pengine. Kwa sababu hapa ndipo roho ya shetani ilikuwa imedhihirika na ilikuwa imedhihirishwa zaidi katika upinzani wa adui dhidi ya mkuu wa uzima. Hapa ndipo alikuwa amewindwa, ameteswa, amekataliwa, amesalitiwa. Hapa ndipo alipokuwa ameteseka, amedhihakiwa, ametukanwa, amepigwa mijeredi na huzuni na aibu ya ajabu msalabani ilikuwa imetokea hapa. Hapa ndipo makuhani watawala walimkataa na kumdhihaki. Hapa ndipo alipotukanwa na kudhihakiwa kwamba huyo mwenye kulivunja hekalu sasa anamtumaini Mungu na amuokoe. Hapa ndipo alipoambiwa ukiwa ndiwe mwana wa Mungu shuka msalabani. Kiwa ndiye mfalme wa Israeli shuka msalabani. Hapa Yerusalemu ambapo Bwana alitaka waanzie kwa asili tipo ambapo haya mambo makubwa yalikuwa yametendeka. Na sasa kama unavyosoma katika maandiko na unavyosoma katika Ufunuo 4:5 kwamba Yesu anaonekana kwenye kiti cha enzi katika Ufunuo 4, Roho anampandisha Yohana, anaona kwenye kiti cha enzi mmoja ameketi, alafu anaona roho saba, macho saba, roho za Mungu anaziona hapa. Na katika Ufunuo 4 anasema hizi roho saba ziko kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye alikuwa na jukumu la kumtuma Roho Mtakatifu. Nasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine akae na nyinyi hata milele. Yani pasa mimi niondoke, maana nikishaondoka nitampeleka huyo roho kwenu. Saa hii alikuwa amempeleka na amekuja kwa haya makanisa. Katika Ufunuo anasema makanisa saba, na kweli Roho Mtakatifu yupo hata sasa. Yeye amefungamanishwa na kanisa, ataliacha paka tukapopaa kwenda mbinguni. Tutakwenda naye na kufika mbele za Baba. Na ndio kazi ya Mungu, na ndio kazi ya Roho, na hiyo kazi yetu ya kuhubiri, kuleta roho kwa Kristo na kumtukuza Kristo na kumtangaza. Kazi hii anaifanya Roho Mtakatifu. Yuko nasi hata sasa. Yuko nasi hata sasa. Katika Dodoma Central, nikirudi nyuma sana miaka ya nyuma, nikiwa Mkatoliki, nilikuja na train mpaka hapa. Nikiwa nimechaguliwa kujiunga kidato cha 5. Mazengo. Na nilikuwa nimekutana na Waadventista, maana nilikuwa nimesoma kwenye seminari ambayo ilikuwa ni middle school. Lakini nikiwa mwanafunzi hapo kidato cha 2, hiyo seminari ikataifishwa. Na kwa hiyo tukabaki wa seminari ambao tulikuwa kwenye hatua za kwanza za awali. Nakumbuka baba yangu akija na kuniambia sasa nikuhamishe nikupeleke Nyegezi. Nikamwambia niache hapa. Nilikuwa na sababu zangu za msingi. Moja, ukoo uliposema utakuwa padri
Nilikubaliana na ukoo. Ila nilikuwa na maswali kwamba kwa hiyo mimi sitaoa. Na kukuwa na majibu. Nilikuwa naangaika na swali, naangaika sasa hii ya kubadilishwa na kutaifishwa shule hii na kuwa ya wakulima. Nilikuwa naona kama kaa fursa. Kwa hiyo baba nikamwambia nitakaa hapa tu. Na inapobadilishwa tulikuwa wavulana watupu, wakaanza kuingia wasichana, wakaanza kuingia madhehebu mengine, na darasa langu la form 2 akaingia Mwadventista Msabato kutoka Msoma. Akawa anasema sema maneno ya Mungu na msikiliza. Siku moja nikamtolea uvivu. Nikasema hii Sabato haipo. Akatoa hoja, nikatoa hoja. Na msikiliza, nafsini nashawishika kwamba hoja zake ni za kweli, zangu zina mgogoro. Ila kwenye mdomo namwambia wewe koma. Akasema kasome Biblia vizuri. Nikaenda nikanunua agano jipya. Nikakasoma kote, nikaja na hoja zangu. Akazipangua zote. Nikamwambia wewe, nimekataa majibu yako. Ngoja nikasome Biblia kubwa. Kwa hiyo nikachukua hela yangu, nikaenda nikanunua Biblia kubwa sasa yenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Nikasoma kwa uaminifu kitabu cha Hesabu. Nikakuta siku ya kwanza ya juma ziko nyingi. Nikasema hii jamaa nimemaliza. Nikazikusanya zote mpaka za ibada ya matoleo siku ya kwanza ya juma. Nikaja miezi mitatu nasoma. Toka likizo tukakutana sasa na timu yangu, naye na timu yake. Nikatoa hoja, akatoa hoja. Mpaka ilikuwa mchana Jumapili atakwenda kula mpaka jioni. Nikasawishika moyoni kwamba hoja zangu sio zake, ni za kweli. Lakini nikamwambia kimasomaso, acha wewe. Hoja zako zina nini hizi? Sasa nitakushughulikia. Nikiwa kiranja wa ulinzi, siku ya Ijumaa nikampanga lindo mshughulikie. Akaja akaniambia kwamba sitarinda. Nikamwambia utarinda. Nilipofika jioni nikaenda nikachagua vijana wenye nguvu. Kulikuwa na vijana wanatoka Ukerewe wameshiba. Na unajua wakati wetu tunasoma, nilikuwa kijana mdogo, lakini nao soma nao ni wababa wakubwa. Wamerudia mara tano, mara sita. Katika kitabu cha mwana ndani, ukimpa swali anayajibu yote. Ila la saba kushinda ni mgogoro. Wale walio kuwepo wanaere wanachozungumza. Samani tukua tunashinda kwa neema. Nikamleta mmoja, namkumbuka kwa jina, sitamtaja, anaishi, ni mrefu na ana cheo kikubwa kwenye serikali, ni mrefu. Na wanne nikasema beba huyu peleka kwenye lindo. Wakabeba jamaa juu juu, akapelekwa kwenye lindo na akawekwa hapa. Akasema sirindi, akakaa chini. Akasema utarinda, tunakulinda hapa hapa, utarinda. Akasema sirindi. Ghafla akapita mkuu wa shule ambaye alikuwa ni padri wakati huo. Mwalimu Nyerere alikuwa analeta walimu taratibu, ndipo mapadri nao wanaondoka. Akaniuliza Lucas, najua zile ruga, zile sauti zao nzuri nzuri, kuna shida gani hapo? Maana zinatokana na Bwana awe nanyi, awe pia nawe, tuombe. Kwa hiyo kuna shida gani hapa? Nikasema kajamaa hapa kanaita kwa Sabato kamekataa kulinda. Akasema nisikilize kwa makini. Katika Tanzania kila mtu ana haki ya kuabudu dini anayotaka. Muache, mpe siku nyingine. Katika Sabato kakanyanyuka, kana nitazama, kanaondoka kwa madaha. Akasema nilikwambia Mungu wangu, na mimi kwenye moyo wangu nikashawishika kwamba huyu Mungu wake lazima awe na nguvu. Jioni hiyo hiyo nikaenda kwa padri frater mmoja
ambaye alikuwa anakaribia kupala lakini apari nikamweleza shida yangu akasema uje usiku mchana siwezi kukujibu kwa hiyo usiku nikaenda kwake hapo hapo kwenye shule akanambia akatoa kitabu kimoja kimeandikwa the foolishness of God akana nikaona mle ndani sabato inavyotakiwa kurekebishwa kwa sababu Mungu hawezi kupumzika kama kwamba amechoka sasa yule jamaa akanambia haya sikubaliani nayo na sabato hiyo akanifundisha sabato kwa uaminifu sana na kunaambia wa sabato wako sawa kisha nikamuza sasa wewe ikoje akasema huku niletwa na wazazi wangu dasi lakini nilipofikia nataka niache nijiunge na kanisa la wasabato nikasema utajiungaje na wewe ni umekaribia tu ndio maana nasema sijakubali nasema kuna mambo mambo ila namshukuru Mungu ameleta hapa shule mchanganyiko wasichana na wavulana kwa kuwa nataka wanifukuze nimeamua binti atakayenisogelea na mtwanga mimba hayo ndio ilikuwa maelezo yake mumenielewa mjanielewa sasa hayo ndio maelezo yake na kweli alitekeleza azima yake na ni mwadventista msabato yupo alikuwa mjita anakaa magu mimi huku wakaniacha dini sina tena kwa hiyo nikawa na mashaka sasa nafanyaje sasa nafanyaje kazi ya roho kwa makanisa saba ni kazi ya kumshuhudia Kristo na kazi yake anatuandaa tumpokee tumshuhudie tumtukuze tupokee mafao ya msalaba bure Shule ikafungwa watu wa Mungu sijaamua. Nikaenda nyumbani na baba yuko hapo wakanikaribisha kwa furaha akasema seminari kunaendeleaje vipi nikasema kunaendelea tu vizuri baadaye tukaenda kanisani wakaita mkutano kwamba wa seminari wote muende na sasa baba nikimwangalia nisiende maamuzi yangu yameshakataa lakini nikaenda sasa nikaenda na maswali matatu nikamuuliza kasisi yote akapiga nje akanipa mesari ya waumini ambayo sikuona majibu yake nikaja nyumbani semina ikaendeshwa na ilipofika siku ya sabato akasema leo mtapumzika kidogo basi mimi sikuenda kokote kwa sababu na maswali na mashaka nikalala kwenye ile hot kwa nalala nikuja tukushtukia wenzangu wamelala mambo mafulani fulani ambayo sio mazuri yametendeka lakini wamelala humo kwa seminari na masista sasa tulipoamua siku ya ibada siku ya Jumapili katikati ya ibada kiongozi huyu mzuri kutoka Ufaransa akanyanyua mikono Bwana awe nanyi awe pia nawe vijana wenu wamekuwa na ibada nzuri kanisa limeshukuru sana kwa kuwaleta watakula mkate na divai watu wote mimi nimekodoa nimeshahama kisaikolojia nilipomaliza mkate na divai nilipotoka nje jumla nyumbani kumbe baba amenifuatilia nafika nyumbani naye anafika anasema mbona umeondoka kabla ya mkutano nikanyamaza tu kimya mbona umeondoka alipouliza mara tatu akasema usikii nikamwambia sasa baba nisikilize leo na kueleza ukweli dini hii ni yako wewe na mke wako mimi biashara imeisha kaenda akachukua fimbo kubwa leo ndio nimegundua kwamba nilikuwa mkali mno ilikuwa sio lugha nzuri kwa mzazi na Mungu anisamehe lakini akanikunguta akanikunguta akinikunguta na mwaleza fundisho moja hata ubatizo ni wa kuzamisha anakunguta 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 mwisho kabisa nilipoumia nikamwambia hata yule mnyama ni yule mnielewa baba akachukua fimbo akaweka chini akasema nafikiri umekuwa kichaa akaenda akachukua imprimata yenye vitabu 72 Biblia yake ya Kikatoliki akaileta akaenda Mathayo 28 akaanza kusoma
Hata siku ya kwanza ya juma nikamsogera nikaangalia naposoma. Nimeshaumia nikakuta amepigia mistari miekundu sana mafungu hayo. Nikamuuliza kwa upole, "Mbona umepigia mistari miekundu?" Akaniambia, "Hata mimi huwa na mashaka maeneo haya." Hallelujah! Na mashaka kwenye maeneo haya. Nikamwambia, "Mbona umenipiga sasa?" Akasema, "Tuachane na hayo." Nikasema, "Mimi sio hayo tu. Hata yule kiongozi huwa anakuja kwenye kilabu chako ambapo na sisi tunakusaidia, anakunywa, huwa anashangaa na watu wanaowachukua mure, alafu huenda kuunga madhambi yake kwake." Akasema, "Hata mimi huko gasiendi." Tukaachana. Lakini akanambia, "Kwa kuwa umeacha kinichokuwa nimekuchagulia, usije tena hapa, nakupeleka nyumbani." Na kweli akanipeleka nyumbani vijijini na kijijini zaidi kwenye mashamba huko. Nikakuta tu wafanyakazi wake kama 10 hivi. Alafu mama akaja akanambia, "Baba amekuleta huko, amesema umeasi dini, hata kuchukua tena, atakuacha huko huko." Nikamwambia, "Mama, huku kwa kuwa nimekuta wafanyakazi 10, atakuja tu kunichukua." Nikawashughulikia wale 10 wakawa wasaba. Kabla mimi hata mlango wa kanisa sijafanyaje, wakaenda wakasali Bukoba mjini, wakaniletea taarifa wasabato wapo. Hallelujah! Bwana yuko kazini, mwache afanye kazi yake. Roho wa Bwana anatufinyanga, anatutengeneza. Bwana anasema, anaona, ametazama. Yeye amewekwa kwenye makanisa saba kwa nyakati saba, ni yule yule Roho Mtakatifu, ili amalize kazi na kumtukuza Yesu aliyemtuma. Tiani wa form 4 ulipotoka, nimeshinda vizuri. Wale wote wa kwenye kamji kale tunasoma nao, hakuna aliyeshinda. Wazee wa mji wakamfuata baba, wazee wao ni lijinga. "Mtoto wako peke yako ndiye ameshinda, unasema eti mambo ya dini." Nikamwona baba amenifuata. Akanambia, tupafika pale Lerwe Mwanza, tunakwenda kuja kwa warrant wakati huo. Akanipa warrant, akasema, "Usije hapa tena." Na nawaambia watu wa Mungu, sikurudi nyumbani miaka mingi nikiwa nimekataliwa. Kapanda treni nikashuka hapa usiku. Na treni ya wakati huo mnajaa kama mzigo. Kata miti. Kirenge fire nyuma, ilipofika Dodoma ikatulia. Kata miti kaisha, nikashuka na mzigo wangu. Sijui shule iko wapi. Lakini kaona wale washuka na mizigo sio mimi tu. Nikamsogelea jamaa akasema, "Naenda Mazengo." Sema, "Na wewe ijui na mimi sijui. Tuanze safari." Lakini tukaenda paka Mazengo usiku ule kwa usafiri tukafika. Ilikuwa Jumatatu. Siku ya Ijumaa nikafua nguo, siku ya Sabato nikachukua nguo zangu na nikavaa na Biblia yangu, nikamwambia, "Bwana, nataka kwenda kanisa la Sabato. Na kama wewe upo, leta mtu dakika tano. Kuna mti uwanjani hapo mkubwa kwenye uwanja wa mpira, huo mti naenda kusimama hapo, leta mtu." Mambo ya imani yako chini ya Roho Mtakatifu. Yuko kazini, mwacha afanye kazi yake. Kaenda nikasimama hapo kwenye mti, ili nasimama na mtu mwingine amevaa nguo nyeupe akanifuata hapo, akasema, "Kijana, unakwenda kanisani?" Nikasema, "Ndio." Akasema, "Twende." Nikaanza kujiuliza, mimi huyu na akili zangu nifuate tu mtu? Nikakaa kaenda miguu kama 50 hivi. Nikasema, "Niliombaje alete mtu, si ndio huyu jamaa?" Nikaanza kumfuata nyuma. Tukaja naye kutoka huko zile maili 2 Mazengo. Sio Dodoma ya sasa. Hata mjengo haupo. Zamani ile unashuka shirika kutoka Iringa huko Runga Road, unashuka unaingia polisi, unaingia Lerwe, unashuka unapita Sabasaba, unaingia Radio Tanzania, unaingia kanisani. Zamani hizo, na unakutana na TANESCO ya zamani huko njiani. Namfuata alipofika Sabasaba hapo uwanjani kwenye maonyesho hapo, akasimama nikamsogelea. Akaniuliza swali la pili, "Umebatizwa?"
nikafikiri hivi nimebatizwa mimi. Nilipobatizwa baba aliniambia mbatizwe mimi, najua kweli. Nikamjibu hapana. Sema twende. Sasa kutoka hapa kuja hapa ni karibu. Tulipopinda hivi nikaona likibao likubwa. Seventh Day Adventist Church Dispensary Program limeandikwa hapo. Nilipoanza kulisoma machozi yakatoka. Nina kitambaa kila machozi yakatoka. Napangusa nikapangusa hasa kama kanusu saa. Nimesimama nasoma kibao na machozi yanatoka. Anasema mbona nitalia sana hapa, jamaa ameshaondoka. Nikaenda nikapinda nikaingia ndani. Wakati huo kuna kadispensa kidogo ambako ndiko kalikuwa kanisa. Chumba cha mganga ndio bahali pa kujiandalia. Dodoma ni sehemu yangu ya uongofu. Na leo nimekuja nyumbani. Nikasimama hapo, jamaa akatoka kwenye kareka dispensary ambako ni kanisa sasa, akaja akanambia njoo. Nikakuta mashimashi wamesimama hapo wakaandika jina, akanambia njoo. Kaniingiza ndani akanambia kaa hapa kiti cha nyuma. Nikakaa kwenye kiti cha nyuma hapo, nikakaa kwenye kiti cha nyuma. Nikaona mara ya kwanza niwaambie watu wa Mungu, ndio maana unitoi humu. Ile day one nimekaa kwenye kiti kule nyuma niko peke yangu, washiriki hawajaingia. Kila aliyeingia mpendwa, siku ile Mungu alichonionyesha, kila anayeingia ana utukufu umemzunguka. Katoto kadogo kakiria hata machozi tu ni matone ya utukufu. Nikawa kule nyuma niko napanguza machozi, hawa ni watakatifu. Ndio ilikuwa zoezi nafanya huko nyuma. Leo ukiona mtu anasema hili si kanisa la Mungu, hajui tunakotoka, hajui Mungu anakotoa kanisa. Anza mwendo, njoo ingie, usizaliwe humu, utaelewa nachozungumza. Walipojaa wakanisha shule ya Sabato, wale wa shule, yani naona watakatifu. Nikigeuka mimi nasikiliza kidogo, lakini sehemu kubwa nageuka, ni watakatifu. Mwisho ibada ikaisha shule ya Sabato, jamaa akatoka kwenye chumba cha maandalio akaja kwangu akanambia sasa twende. Akanipeleka kwenye darasa la ubatizo, na mwalimu wa darasa la ubatizo alikuwa ni marehemu mchungaji Mwakipunda, ajaoa yule mke wake. Na ni mhubiri mzuri aliye ni influence kwa mara ya kwanza. Akasema tutajibu maswali matatu. Leo ni Sabato ya 13. Mimi ni mgeni, Sabato ya 13 sijui. Akajibu swali la kwanza ndio nilomuuliza kasisi. Swali la pili ndio nilomuuliza kasisi. Swali la tatu alipolitaja ndilo nilomuuliza kasisi. Akalijibu, roho yangu ikalizika. Nimekaa kwenye kiti nikaruka nikasema nimefika. Jamaa aliye karibu na mimi akaanza, umefika wapi? Kamwambia ni masomo tu. Ya moyoni nimefika, nimeamua kwa Adventista. Poenda kanisani wanatoa wito, I can't remember even the event. Nilijikuta niko mbele. Aliyenibatiza ni marehemu Joktani Kuyenga. Hapa Dodoma. Nipotoka nje ibada imeisha, nina furaha sana. Nikakaa kwenye mti na msubiri jamaa nirudishe, maana kwa kweli nilikuwa namfuata nyuma, kwa usiwezi kurudi. Nikakaa, washiriki wakapungua. Hatimaye nikaona, nikajiuliza niliombaje. Nikaenda kwa yule shemasha alikuwa ananiandika jina, nikamwambia kisa nilivyokuja, nilivyoniandika. Shemasha akaniangalia akasema, nakumbuka nilikuandika nini jina, ila unasema yule mtu ulikuja naye, ulikuja peke yako. Nikasema huyu akili sio nzuri. Kuna mzee aliyekuwa anakuja na yule mtu aliyenileta, anamwambia darasa liko huko. Nikamfuata mzee naye amemaliza, nikamweleza, akakiza kisa changu, akasema hakuna aliyekuleta kwangu, niliona tu wewe ni mgeni, nikaja kukusaidia kukuonyesha dalili darasa lilipo. Nikasema hapana, hawa nadhani wana shida. Ghafla nikamwona mchungaji anatoka kanisani, anawaaga kwamba jamani, jioni tukutane. Nikamfuata nikamsalimia, akasema kijana ulikuwa kwenye darasa langu. Nikamweleza nilivyoingia darasa lako, yule mtu aliyenileta aliyezungumza naye akanitambulisha kwake, akasema hakuna aliyekutambulisha, ulikuja peke yako kwangu.
Nikasema sawa mtu wa Mungu. Nikaondoka, nikaenda kwenye mti ulikuwa mti uko hapa. Nikasimama, nikamwambia Mungu, niliomba ulete mtu anilete. Sikuomba ulete mtu afanye nini? Hilo ndilo kosa. Sasa naomba kumalizia ombi, Mungu nisamehe. Naomba sasa ulete mtu anirudishe wapi? Shuleni. Ile namaliza ombi, nikaona mtu aliyevaa uniform kama yangu. Nikamfuata, nikamueleza, akasema mimi ni kiongozi wa asa kutoka Mazengo Sekondari. Kwa hiyo tutarudi wote. Waje malize jambo hapa. Nikarudi. Na hili ndilo kanisa la Bwana. Ana uwezo wa kukuleta wakati wowote. Na kama unasema mahali ulipo ni sahihi, simama kwa miguu yako miwili. Simama, maana mahali ulipo ni sahihi. Hakuna makosa, ng'ang'ania, endelea kuwa humo. Tutakuwa na ubatizo mkubwa sana kwenye kanisa hili. Kama unatamani kubatizwa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, je, mtu wa namna hivyo yupo anayetamani kubatizwa? Nyanyua mkono wako, nyanyua mkono wako kama unatamani kubatizwa kwenye kanisa la Bwana. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Tunaomba tukuombe dakika moja tu, kwa sababu muda wetu haupo. Tembea uje, tukuombe tu dakika moja. Hili ndio kanisa la Bwana, na yoyote anayetamani kubatizwa kanisa hili atembee sasa. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Njoo unakimbia peragankoi, yani humu tunakuja tunakimbia. Just run, don't walk, kwa sababu hili ndio kanisa lenyewe, ndio la Mungu hili. Na haya ndiyo majira. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Kama unaamua kuwa Mwadventista Msabato, tembea uje. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Usiseme nimekuja tu leo. Njoo. Hata waliokuja zamani si muhimu. Muhimu ni wewe. Bwana nakutaka saa hii ufanye maamuzi ya kung'ang'ania ukweli wako wao. Bwana akubariki.